barabara ya Kilwa ambayo ni sehemu ya mradi wa kandarasi ya pili kwa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendao haraka. Tunaendelea na ukaguzi kama mnavyoona, barabara ujenzi unaendelea vizuri na kwa sasa ujenzi umefikia 80%. Tulikosimama hapa ni kituo namba 2 kati ya vituo 15 vilivyoko kwenye barabara hii, na ujenzi, maendeleo ya ujenzi unakwenda vizuri. Pembeni huku unaona kuna njia za waenda kwa miguu ambazo zimekusha kujengwa. Tunakusudia kwamba inapofika mwezi Machi mwaka kesho, kazi itakuwa imefika mahali pazuri na mradi unaweza ukaendelea kutumika kama ilivyokusudiwa. Kinachofanyika ni kuendelea kukamilisha ujenzi wa vituo hivi kama ambavyo vilivyosanifiwa. Kama mnavyoona pembeni huku kutakuwa na milango sehemu ambazo abiria watakuwa wanaingia kwenye mabasi na kutoka kwenye mabasi kuingia kwenye vituo na kuelekea makwao. Kwa hiyo hakutakuwa na uwezekano wa mtu kutoka nje kuingia ndani au kutoka ndani, lazima apitie kwenye milango ambayo imewekwa upande mmoja na upande wa pili. Kinachoendelea pale kwenye zege kama mlivyoona ni kujaza kwenye nafasi zilizoko kati ya kipande kimoja cha zege na kipande kingine. Ujenzi huu wa barabara ya mabasi yanayokwenda haraka umejengwa kwa zege, na zege hili limejengwa kwenye usanifu umefanywa kwenye vipande vya urefu wa mita 5 na upana wa mita 3.5. Kwa hiyo kati ya kipande kimoja na kipande kingine kuna nafasi zimeachwa ili kusaidia unapokuwa na zege kutanuka au kusinyaa basi lisiweze kukatika. Katika ukaguzi kuna wakati mwingine unakuta kuna sehemu ambayo kutokana na mkandarasi kuchelewa kukata kutenganisha panels hizi, basi mkandarasi mara moja anahimizwa na anaagizwa kuondoa sehemu nzima ya panel nzima ya mita 5 kwa upana wa mita 3.5 na kuweka zege jipya. Sasa hivi tuko kwenye barabara ya Kilwa ambayo ndio sehemu kubwa ya barabara kutoka Mbagala tunaunganisha kwenda Kariakoo. Sehemu hii ya barabara ya Kilwa kama tunavyoona imekamilika. Barabara za mabasi ambazo zimejengwa kwa zege zimekamilika zote. Kazi kubwa inaendelea sasa hivi ni kwenye vituo vya mabasi. Kwa hiyo tumeona sehemu kubwa zile fremu za vituo zimekwisha kamilika, mapaa yamekwisha kamilika. Kwa sasa hivi wako kwenye kazi za